Karibu watazamaji wetu wa mafunzo ya Biblia kujiendelesha kutoka hapa Christian Revival Church katika television ya Tumaini TV. Ningependa tujifunze neno la Mwenyezi Mungu kutoka kwa kitabu cha Samuel wa kwanza mlango wa 17. Tuanzie mstari wa 41 mpaka 50. Na inasema hivi: yule Mfilisti naye akaanza kumwendea Daudi, na yule aliyemchukulia ngao yake akiwa mbele yake. Yule Mfilisti alipoangalia na kumuona vizuri Daudi, alimudharau, kwa maana alikuwa kijana tu mwenye afya na wa kupendeza. Goliath akamuuliza Daudi, sasa hiyo fimbo ni ya nini? Sasa hii ndio madharau, shetani anafikiria hatuna nguvu. Kwa hivyo hapa Goliathi anamtazama Daudi, na maandike nasema hapa kwamba anamudharau. Lakini kuna kitu kimoja Goliathi Mfilisti ya kujua, kwamba Daudi ana kitu zaidi ya mwili wake kuwa kijana. Alikuwa na kitu katika maisha yake kingeweza kumwangusha Goliathi. Na ndio sababu ni vizuri kuelewa katika maisha yako na yangu kama waaminio, hali na shetani wanaweza kukuangalia. Watu wanaweza kukuangalia hata wakudharau, lakini hawajui una nini ndani yako. Maana ushindi wa kila Mkristo ni kutoka ndani. Sio kwa nguvu, sio kwa uwezo. Zakaria anasema ni kwa roho wa Bwana. Na wakati tunaelewa kwamba tuna kitu cha kutushindania na tuna mkuu ndani ya maisha yetu, hatutajiona kwamba sisi ni duni katika maisha haya. Hata tukikumbana na majanga, tukikumbana na majitu katika maisha. Unajua, hivyo ndivyo adui alivyomuona Daudi. Na hivyo ndivyo pengine adui na watu wanakuona. Wanakuona kwa njia ya kiasili, njia ya mtu wa nje. Lakini hawajui mtu wa ndani ana nguvu gani na anatoa wapi. Kwa hivyo tunaona hapa Goliathi alimudharau Daudi. Hata akasema silaha zake ni nini hii? Goliathi akamuuliza Daudi, sasa hii fimbo ni ya nini? Unadhani mimi ni mbwa hata unijie kwa fimbo? Mfilisti huyo akamlaani Daudi kwa miungu yake. Na usikilize saa hizi Goliathi anaongea. Anaongea na nani? Anaongea na Daudi. Na ndio sababu mara nyingi shetani anatumia maneno. Na Mungu pia anatumia neno lake kushinda shetani. Na ndio sababu maandiko yanasema kwamba Yesu alipokuwa jangwani anajaribiwa, shetani anamwambia maneno ya kumdhihaki, ya kumdominisha, ya kutaka afanye mapenzi yake. Na Yesu pia alikuwa anasema imeandikwa. Na ndio sababu ni vizuri kujua maandiko, wa ndugu na wadada, ili hali ikikuvamia na majaribio yakija na matatizo yakija, ujue ni maandiko gani unatumia kumuzamisha shetani na kumuzambaratisha katika maisha yako. Iwe ni maradhi, iwe ni magonjwa, iwe ni malaana, iwe ni maroho, unahitaji neno la Mwenyezi Mungu. Na ukiangalia vizuri hapa, inafika wakati sio wakati wa maombi. Inafika wakati ni wa kunena neno. Hata Yesu alikuwa kwa maombi na kufunga. Lakini shetani alingojea amemaliza maombi na kufunga, akamujia kumujaribu. Kile Yesu alitumia ni neno la Mwenyezi Mungu. Na ndio sababu hata shetani mwenyewe anatumia maneno yake kututia hofu, kututia changamoto, kutufanya tuogope hali na mazingira na yale mambo tunapitia. Kwa hivyo hata shetani anajaribu kutulaani kwa miungu yake, vile Mfilisti huyo alifanya. Mfilisti akamwambia Daudi, njoo kwangu, mwili wako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa porini. Na unaona sasa Daudi yuko vitani. Na ningependa kusema hivi, Daudi alikuwa amepakwa mafuta na Mungu.
Na mafuta ya Roho Mtakatifu ni mafuta ya kazi. Ile tunasema Kiingereza anointed for action. Na ndio sababu maandiko yanasema Matendo ya Mitume 1:8 kwamba mtapokea nguvu akisha kuja juu yenu Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anaposhuka juu ya muaminio ni wa matendo makubwa tena magumu. Roho wa Bwana akiwa juu ya muaminio na akiwa ndani ya muaminio, lazima tuelewe tuna silaha ya kutosha ya kuvunja milima, ya kubomoa ukuta zote na kukemea mharibifu na uwezo wote. Kwa hivyo hiki ndicho kitu Goliathi hakujua, kwamba Daudi amepakwa mafuta na amefundishwa na Mungu njia ya kupigana vita katika maisha. Na ndio sababu lazima tufundishane vizuri, ili tukiingia katika majaribio na matatizo tujue njia ya kuapply kutupia na Mwenyezi Mungu vizuri, na tena kulisema wakati unaofaa na wakati ule kunahitaji, ili tupate kutumia uwepo wa Roho Mtakatifu na upako, ili neno tunaongea lisindikishwe na nguvu za Roho Mtakatifu. Na ni vizuri tuelewane, ili tupate kuelewa hali ile Daudi alipitia, alishindaje. Ingawa tunaona kwamba kuna vitisho kutoka kwa Goliathi, na shetani ana vitisho vyake, na anakutisha na nitisha, na kitu anatumia ni maneno ya kututisha. Hayo ndio maneno alitumia kutisha Daudi. Akasema, wewe njoo kwangu, mwili wako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa porini. Lakini kitu cha ajabu ni kwamba Daudi alikuwa tayari kwa hivi vita, hangeviepuka. Na ndio sababu ningependa kukuambia katika maisha, hauepuki majaribio, hauepuki matatizo, utakumbana na mambo mazito, hayo uwezi kuepuka. Na ndio sababu Mungu anatusaidia kuelewa kwamba kuna jaribio linakuja kwetu lile lisilo la kawaida. Lakini kwa kila jaribio Mungu anafungua njia ya kutorokea. Sasa ni vizuri kutuelewe kwamba Daudi hangeweza kuepuka hili jaribio la kukumbana na Goliathi. Na haya maneno yote anazumuziwa na Ibilisi, Goliathi aliye mfano wa Goliathi. Na ndio sababu ukisoma barua ya kwanza Yohana 3:8 inasema, kwa kusudi hii ama kwa sababu hii mwana wa Mungu alidhihirishwa apate kuziharibu kazi za shetani. Kama vile Daudi alidhihirishwa katika vita kinyume cha Goliathi na majeshi ya Wafilisti, huyu alidhihirishwa na alipakwa kwa kusudi ili apate kumletea Mungu utukufu na kuweka wana wa Israeli huru kutoka kwa utumwa wa Wafilisti. Tujue Goliathi ni mfano wa shetani, na majeshi ya Wafilisti ni mfano wa mapepo na mashetani, wale wanafanya kazi kuleta hofu katikati ya watu wa Mungu na kuwafanya wasiendelee katika maisha. Lakini hapa tunaona kwamba kuna mtu amechagua, Mungu amechagua mtu. Kuna mtu amepakwa mafuta apate kuharibu kazi za shetani. Tunajua sasa sisi kwetu ni Yesu. Maandiko yanasema katika Matendo ya Mitume 10:38. Maandiko yanasema jinsi Mungu alimpaka Yesu wa Nazareti mafuta ya Roho Mtakatifu na nguvu. Akaenda kila mahali akitenda mema, akiponya wagonjwa na kufungua wale wameonewa na shetani, kwa sababu Mungu alikuwa pamoja naye. Na ni vizuri tuelewane kwamba Daudi alikuwa na Mungu. Na hiyo ndio advantage ama fursa alikuwa nayo. Wandugu na badada, katika majaribio na dhiki na matatizo, ukiwa na Yesu hauko peke yako. Uko na Mungu, uko na neno, uko na Roho Mtakatifu. Utashindwa kwa sababu hujui kutumia silaha zako, na hujui wewe ni nani na una nini. Na pia hujui kwamba shetani alishindwa miaka 2000 iliyopita na Yesu msalabani. Kwa hivyo Daudi anaingia vitani akijua amepakwa kwa ushindi. Anajua hii vita sio vyake. Anajua vita ni vya Mungu. Na ndio sababu katika maisha zote tunakumbana na majitu. Zote tunakumbana na majitu ya kila aina. Majitu ya magonjwa, majitu ya maradhi, majitu ya malaana,
majitu ya mangaiko ya kila aina na usumbufu wa moyo. Lakini kitu kizuri ni kwamba hatuko peke yetu. Yesu yuko upande wetu na tuna Roho Mtakatifu ametupaka mafuta na tuna neno la Mwenyezi Mungu. Lile tunaweza kutumia wakati wa shida na wakati wa matatizo lituletee ushindi na baraka katikati yetu. Wacha tusikie vile Daudi alijibu. Uzuri ni kwamba Daudi alikuwa anajua hauko peke yake, yuko na Mungu. Na maana nasema Mungu akiwa upande wetu, nani anaweza kuwa kinyume chetu? Daudi alikuwa anajua vizuri ana Mungu wa mbinguni. Anaweza mambo yote. Anajua kupigania watoto wake. Mstari wa 45 anasema, lakini Daudi akamwambia Goliathi, wakati Shetani anaongea na wewe ongea. Hauongei maneno yako, hauongei akili yako, unaongea imani yako kwa Mungu, sio imani yako kwa adui. Hauchukui maneno ya Shetani kuyatekeleza. Hautumii silaha za Shetani, unatumia silaha za Mungu zina nguvu kupitia kwa Yesu Kristo. Wakati Goliathi anaongea, Daudi hangenyamaza. Na wewe wakati magonjwa inaongea, wakati roho ya usumbufu inaongea, wakati matatizo, roho ya matatizo inaongea, usinyamaze ndugu na dada. Njia ya kujibu Shetani ni kuchukua neno la Mwenyezi Mungu. Maandiko nasema Ufunuo 12:11, wakamshinda Shetani kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la kinywa chake, ama ushuhuda wa kinywa vyao. Kwa hivyo ni vizuri kuelewa kwamba lazima tujue ushuhuda wetu kwa Yesu ni gani. Tujue kile Kristo alitutendea juu ya msalaba. Tujue ile kazi Yesu alifanya na akamaliza. Na kwa hivyo sisi tunatembea katika ile kazi ilimalizwa zamani. Na ule ushindi tunao. Hatutafute ushindi, ushindi tulipata. Kwa hivyo Daudi hapa anaelewa vizuri kwamba hivi vita sio vyake, na anaelewa kwamba Mungu yuko pamoja naye. Kwa hivyo anamjibu Goliathi, anamwambiaje? Wewe unanijia kwa upanga, mkuki na sime, lakini mimi ninakuja kwa njia ya Mwenyezi wa Bwana Mungu wa majeshi, Mungu wa askari wa Israeli, ambaye wewe umemtukana. Sasa unaona Shetani anaongea Goliathi na Daudi naye anasimama. Na ndio sasa nige nasema mjasiri mwenye haki ni mjasiri kama simba. Mtu muoga ana, ama muovu anakimbia kabla atastukiwa na muovu ama ajakimbizwa. Mtu asiye wa haki anatoroka kwa sababu ya hofu. Lakini unaangalia Daudi ni mjasiri kama simba. Anasimama mbele ya Goliathi na anamujibu na imani ya Mungu katika maisha yake. Anasema, wewe Goliathi, umeniambia hayo maneno, lakini nataka nikuambie kuna Mungu wa majeshi mbinguni. Mimi nakuja kwako katika jina la Mungu wa Israeli. Yule majeshi yake unatukana. Ehe. Siku ya leo Mwenyezi Mungu atakutia mikononi mwangu. Goliathi aliongea akasema, mstari wa 44, akasema, njoni kwangu, njoo kwangu mwili wako, nitawapa ndege wa angani na wanyama wa porini. Na Daudi naye anasema, leo, siku ya leo. Unaona Goliathi anasema njoo kwangu, lakini Daudi anasema leo. Maana yake sasa. Maandike nasema imani sasa ni. Lazima ndugu na badada tutangaze imani yetu. Na uwezi kujulikana wewe ni ndugu na dada wa imani wakati mambo ni mazuri. Wakati ni shangwe na vigelegele. Ni wakati umevamiwa na majitu ya maisha. Ndipo unasimama, unatangaza imani yako na unatangaza msimamo wako na unatangaza Yesu ni nani katika maisha yako. Na unatangazia Shetani na magonjwa na maradhi kwamba leo mambo inaenda kubadilika. Na ndio sababu watu wa imani na watu wa Mungu habastuliwi. Wakati Musa na wana wa Israeli walifika katika bahari ya Shami, Mungu alimwambia Musa, hawa wa Misri unabaona leo, hautabaona tena. Maana yake ni kusema Mungu anatupigania usiku na mchana.
Mungu anafurahia kuona kwamba tunafurahi. Na lakini lazima tuseme vile Mungu anasema. Lazima tuseme kile Kristo alifanyia msalabani. Siku ya leo Mwenyezi Mungu atakutia mikononi mwangu. Nitakubwaga chini, nitakukata kichwa chako na miili ya wanajeshi wa Wafilisti nitawapa ndege wa angani na wanyama wa porini. Ndipo dunia nzima itakapojua kwamba Mungu yuko katika Israeli. Goliath anasema mwili wako nitachukua, nitakatakata, nipatie ndege wa angani na wanyama wa porini. Daudi naye anasema sio mimi, ni wewe. Hiyo ujasiri alitoa wapi ndugu na dada? Na hapa tunaona Goliath anasema ni kijana alimudharau. Na ndio sababu katika imani ya Kristo haujalishi uko vipi. Kama una Yesu na damu ya Yesu na Roho Mtakatifu, usikubali sauti yoyote kutoka nje, hata ionekane na isikike ya kutisha, ikusumbue usilale usiku. Amuka na wewe uitangazie kwamba leo kile ungenifanyia nitakufanyia mara mbili. Mtumishi mmoja wa Mungu, rafiki yangu sana, tulipokuwa Nairobi aliniambia kitu, akaniambia alipokuwa Mombasa anahubiri injili akatumiwa majini. Akatumiwa majini kwa sababu anahubiri sana, kuna watu hawakufurahia mahubiri yake, hata anawasumbua. Wakatuma majini ipate kumuua usiku. Hiyo sio kitu nimesoma kwa kitabu, hiyo ni kitu nimejua face to face na rafiki yangu mhubiri. Sasa akaniambia, na alikuwa na shuhudia, akasema mapepo ikaja usiku na ikaja kumunyonga. Na wakati wanabambana, mapepo hiyo ikamwambia majini, ikamwambia tumetumwa na mtu fulani tukuue. Sasa mtu wa Mungu, maana alikuwa anajua haki ya Mungu, alikuwa anajua yeye ni haki ya Mungu, nasema alikuwa anajua yeye ni haki ya Mungu. Na mimi na wewe ndani ya Kristo ni haki ya Mungu, na hakuna mtu anaweza kukuguza. Wewe ni mboni ya macho ya Kristo. Wewe ni bibi harusi wa Kristo, na Kristo ataruhusu mapepo ije kukuchafua. Unless upeane nafasi, maana ujijui. Tusaidiane kwa sababu tunafundishana hapa. Huyo pastor akaambia yo mapepo, kile mlituma kunifanyia, ena mfanyie yule mara mbili. Maana alipwe mara mbili. Hayo mapepo yakaamuru yarudie huko. Na kweli yalifanya kazi mara mbili. Ilikuja kuua huyu, lakini ilirudi kaua wawili katika hiyo boma. Na hiyo ushuhuda ikaba hivyo, na Mungu akatukuzwa. Na ndio sababu katika Kristo atuzame na tuende chini. Lazima tuwe wajasiri kama simba, na tujue kwamba ushindi wetu ni kamili. Sababu nimetumia mfano huo ni kwamba hapa Goliath amesema atamfanyia Daudi na amutupe kwa wanyama na porini. Na Daudi naye anasema, sikiliza, wewe nitakufanyia wewe na majeshi yote wa Wafilisti, tutawapatia wanyama wa porini. Unajua ndugu na dada, kile unasema ndicho utapata. Kile unasema ndicho utapata na roho ya imani. Na kwa hivyo tunaona kwamba Daudi akatimiza ile kazi Mungu alimtuma, na akatumia silaha ile ilikuwa inatakikana. Na baadaye akamua jitu Goliathi, na baadaye akakata kichwa chake, na baadaye akapatia ushindi wana wa Israeli kupitia kwa imani yake. Na wana wa Israeli wakakimbiza Wafilisti wakawaua. Na kwa hivyo ushindi ukapatikana hadharani kwa mwanamume mmoja aliyesimama imara, na akatumia Roho Mtakatifu na upako na kusema kile Mungu atafanya. Na ningependa usikilize, upanga wa Daudi ulikuwa ni gani? Tunajua alitumia kombeo, tunajua alitumia jiwe, lakini mimi naona hapa kilicho muhimu ni ile maneno aliongea na kinywa chake. Na ukumbuke Goliathi na yeye ni maneno aliongea na kinywa chake. Alikuwa anataka Daudi aogope, aogope, yani atetemeke hata kabla hajaguzwa. Na ndio sasa unapata watu wengi kile kinabaua ni ile maneno wanasikia. Unaambiwa hii ugonjwa hautapona, hii shida iko kwenu. Yani unaambiwa maneno mpaka inakuvamia,
inakuzorotesha, inajaza maji kwa tumbo, kwa hivyo unajaza hofu. Na baadaye unakufa hata kabla hujakufa kiasili. Bado unachanganyikiwa kimaisha na hakuna mtu amekupiga, ni maneno tu ulisikia na habari mbaya kutoka kwa mwovu shetani ama kutoka kwa watu. Lakini Daudi alikuwa na ngao ya imani. Na ndio sasa tunaambiwa katika Waefeso kwamba chukua ngao ya imani, zima mishale yote ya shetani. Utazimaje? Ni neno la Mungu unaongea. Daudi alizima mishale ya Goliathi kwa kujibu na neno, na akaweka mbele yake Mungu wa Israeli kama ngao yake. Na ndio sababu katika Mwanzo 15, wakati Abraham alikuwa anaanza kuogopa, Mungu alimtokea akamwambia Abraham, usiogope. Mimi ni ngao yako, tena thawabu yako kubwa. Wakati tunazoeza imani yetu katikati ya matatizo na shida, tutaanza kuona ushindi mkubwa na tutaletea jamaa zetu na boma zetu ushindi wa ajabu. Hata kile kingetumaliza hakiwezi, kwa sababu tumetumia vinywa vyetu vizuri. Maandike nasema kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Kwa hivyo chunga sana kile unachosema, maana kitatokea hivi karibuni. Kama ni maneno ya baraka utaziona, kama ni maneno ya ushindi utayaona, kama ni maneno ya kushindwa na malaana na matatizo na kuongea kifo sana na malaana, hayo ndio mambo naita. Weka ngao ya imani, ziba kila mishale ya shetani ili upate kuona ushindi wa Bwana Yesu. Kwa hivyo hapa tunasoma katika Waefeso 6:17 kwamba chukua upanga wa neno. Maana yake ni kusema upanga wa neno ni neno la Mwenyezi Mungu, liweke kwa kinywa chako. Na uwezi kusema kile kitu ndugu na dada huna ndani ya moyo. Na ndio samani anasema kwamba neno la Mungu nalikae ndani yenu kwa wingi. Sasa wakati wa matatizo unatoa katika akiba ya neno na baada moyo, baada unatoa hilo neno moja unalirusha kwa mwovu shetani. Unasema imeandikwa shetani, kwa mapigo ya Yesu niliponywa. Unatumia hilo neno na kusema laana zote ziliwekwa chini ya miguu ya Yesu. Yesu alichukua laana zote msalabani na mimi nimebarikiwa na mwaminifu Ibrahimu. Shetani anaongea laana na wewe unaongea baraka. Shetani anaongea kifo na wewe unaongea uzima. Shetani anaongea huwezi na wewe unaongea naweza mambo yote kupitia kwa Kristo anayenitia nguvu. Huwezi kuongea kile hujaweka ndani ya moyo wako. Daudi alisema kile kilikuwa ndani ya moyo wake na akazoeza imani yake na kombeo. Goliathi pia alitumia maneno ya uhofu, lakini Daudi akatumia ngao ya imani kuziba hayo maneno ya kumutisha na akatumia imani ya Mungu. Na ndio sababu ukiangalia vizuri hapa, Daudi alikutana na changamoto kutoka kwa Goliathi. Akaanza kutangaza ushindi kutoka mwanzo. Wakati walikumbana na Goliathi, Goliathi anaongea na Daudi naye akaanza kuongea ushindi. Naye akaanza kuongea baraka. Naye akaanza kuongea juu ya Mungu wake vile alivyo mkuu na vile atamutendea siku hiyo. Ngaba ilionekana Daudi alimwangalia Goliathi kiasili, akaona ni jitu na ngao ni kubwa na anasindikiwa na kanyaga chini na tetemesha inchi. Aliona ngambo, akaona Mungu wake ni mkubwa. Na baada akatumia silaha ya maneno na yeye neno la Mwenyezi Mungu akamzungumzia Goliathi. Ni mimi naamini hiyo ndiyo ilimchanganyisha Goliathi, maana kuelewa kwa nini kijana mdogo anaongea maneno mazito na hana kilo nje. Wapendwa, na Mwenyezi Mungu lina uzito na upako unaweza kuvunja kila nira. Kwa hivyo tunaona kwamba kiasili ungeangalia hakuna njia ile Daudi angeshinda kwa sababu ya matisho na madharau kutoka kwa Goliathi. Daudi mwenyewe alitangaza kwa ujasiri kwamba Bwana wake Mungu wake ni Bwana wa majeshi. Hakuwa peke yake. Daudi alichiona akiwa na jeshi la Mungu, sio jeshi la wana wa Israeli. Na ndio sababu kama Mkristo ni vizuri ujue kwamba kuna jeshi la Mungu liko nyuma yako. Jeshi la Mungu wa Israeli, jeshi la Baba wa binguni liko nyuma yako 100%. Lakini lazima utangaze ndio waanze kufanyia wewe kazi. Maana malaika wako hapo watutumikie. Ni wewe utangaze na uamuru
waanze kufanya kazi, wakutendee kazi kama muridhi wa wokovu. Maana wewe ni muridhi wa Mungu na muridhi pamoja na Kristo. Kwa hivyo ukianza kuelewa hivi, hakuna ukuta uwezi kuruka. Hakuna jeshi uwezi kupita katikati. Na hakuna bahari haiwezi kupasuka ili upate kufanikiwa katika maisha. Ni vizuri kuelewa kwamba Daudi mwenyewe alianza kutangaza kwa ujasiri jina la Bwana Mungu wake wa majeshi. Na unajua maandiko yanasema sisi tuna jina liko juu ya majina yote. Jina la nani? La Bwana Yesu. Tunaanza kutangaza kwamba nguvu zote mbinguni na duniani ni Bwana Yesu anazo. Na kwa hivyo tunatumia ile jina katikati ya hali, katikati ya majanga, katikati ya majitu. Tunaanza kutangaza ushindi tukiangalia shetani na hali zote uso kwa uso, lakini tunaona ushindi mbele yetu. Na ndio sababu kiangalia Daudi anaendelea kutangaza ushindi. Na akaonyesha vile amepata ushindi hata kabla hajaanza vita. Maana yake ni kusema aliongea matokeo kabla hajaanza kupigana vita. Kwa hivyo Daudi alishinda kwa mawazo yake. Daudi alishinda kwa moyo wako, yake. Na wewe katika vita vya maisha, shinda hapa kwa mawazo. Shinda ndani ya moyo. Amini kile umesema imetokea hata kana kwamba hujaona matokeo. Lile neno umetoa haliwezi kukurudia bure. Ni kama Mungu ndiye ameongea na neno hilo linaenda kumfanyia kazi, litarudi na majibu. Daudi alisema leo Mungu atakunipatia kwa mikono yangu na kichwa chako nitakata. Hilo neno leo lilikuwa nafanya kazi, linashughulikia Goliathi, linafanya mapenzi ya Mungu na mapenzi ya Daudi. Na ni vizuri tuelemane kwa sababu Mungu aliumba vitu vyote na kwa kusema. Yesu wakati alikuwa duniani alizumuzia miti kauke na ikakauka. Akazumuzia mapepo itoke na ikatoka. Ile upako na neno la Mungu ametupatia, tutakosea Mungu maana hatutaki kulitumia. Na ndio sababu kama wewe ni mwaminio, jifunze hii siri. Kwa hivyo Daudi akazumuza matokeo ya vita kabla hajaanza vita. Na ndio sababu Isaya 54 mstari wa 17 inasemaje? Hakuna silaha imetengenezwa kinyume chako inaweza kufanikiwa. Ama ulimi yoyote inanuka kinyume chako katika hukumu, wewe mwenyewe ndio utalaani. Unaona Daudi alielewa hakuna silaha, hata itengenezwe wapi, hata ibebwe na Goliathi wangapi, hata iwe ni mishale na mikuki ngapi, hata iwe na uzito na mna gani. Alijua kuna silaha imetengenezwa kinyume chake. Kama mtoto wa Mungu wa agano la Ibrahimu inaweza kufanikiwa. Na sisi hakuna silaha inatengenezwa kinyume chetu, wale tuna agano jipya ndani ya damu ya Kristo Yesu inaweza kufanikiwa. Kilicho muhimu ni kusimama na kutangaza ushindi wetu hata kabla hatujauona kiasili. Kwa hivyo tunaona pa vizuri kwamba alianza kuzumuza ushindi hata kabla hajaupata. Alianza kusema matokeo hata kabla hajayaona. Imani ni yale mambo unatarajia, ni yale mambo uoni lakini unaamini itatokea. Yale maneno na mambo unatarajia, hayo ndio unasema. Daudi alikuwa na imani. Hayo maneno aliongea kwamba leo Mungu atakunipa kwa mikono yangu na nitakata kichwa chako, hiyo ni imani. Na hiyo imani ilikuwa na matarajio yale mambo itakayotokea. Na kweli kile Daudi alisema kilitokea baadaye, ngaba alizoeza imani yake. Kwa hivyo imani sio kutarajia. Yaani utarajii tu kwamba itatokea ama pengine itokea ama itatokea. Hii sio kutarajia, ile kusema pengine, wacha tu niseme maneno tu. Ni ile imani unajua neno la Mwenyezi Mungu lile liko ndani yako aliwezi kumrudia bure. Ujasiri wako na tumaini lako ni katika Bwana. Na ndio sababu kiangalia hapa Daudi ujasiri wake na tumaini lake lilikuwa katika Bwana. Na wakati unasimama kinyume cha changamoto cha maisha, na usikilize tu katika uwanja wa vita, lakini ushindi ni wetu ndani ya Kristo Yesu. Na ningependa kusema kwamba hii ni uwanja wa vita. Yesu alisema duniani mtakuwa na dhiki, lakini jipe moyo, nimeushinda ulimwengu. Na ametupa jina liko juu ya majina yote.
na ametuambia tutumie jina lake, na ametutumia msaidizi Roho Mtakatifu, anakaa ndani yetu anatupaka mafuta ili tupate kunena neno lake. Kwa hivyo ujasiri lazima uwe nao na uwe na matumaini mazuri katika Bwana. Na ndio sababu wakati unaomba hauombi upate, unaomba ukishukuru. Maana yake ni kusema imani inakuambia hata kabla hujaomba Mungu anajua, lakini unaomba ukiamini na ukijua Mungu amekutendea. In other words, unajua unajibu. Maana yake uombi upate jibu, unaomba ukiamini umepata jibu. Najua hii kwa mtu wa kiasili itamchanganyisha kidogo, lakini watu wa imani na wanaojua Biblia wanaelewa kile nasema. Unaamini kile umesema umepata na itakuwa yako. Kwa hivyo ni wewe mwenyewe unaanza kuona matokeo hata kabla hajafika. Unaanza kuona majibu hata kabla hujayaona kiasili. Ulisema na iwe hivyo. Na ndio sababu ni vizuri kutangazia shetani na kutangazia hali na watu kile kinaenda kufanyika. Watu wa imani wanafanya kazi hivyo. Kwa mfano angalia Elijah. Alisimama mbele ya Ahab. Akasema miaka 3.5 mvua itanyesha mpaka wakati nitasema. Na akasema kadiri ya neno langu. Huyo ni mtu alikuwa ameshikamana na Mungu. Roho yake na ya Mungu zilikuwa zimeshikamana. Yeye alikuwa ni kinywa cha Mungu. Alisema kadiri ya neno langu. Hayo ndio maneno nazumuza siku ya leo. Daudi alisema lile neno lake, kile imani yake. Alisema neno lake na ushindi wake. Aliungama maneno ya imani. Hiyo ndiye ilimpatia ushindi. Ile kuongea mvua isinyeshe miaka 3.5 Elijah alisema, kama angesema haingetokea. Na mbona Wakristo wengi tunanyamaza sana? Mbona wahubiri wengi wananyamaza, hatataki kuongea sana? Mimi nitaongea na Mwenyezi Mungu, maana najua hapo ndipo mali kuna ushindi. Uwezi kuwa na mbegu mzuri na utarajie mavuno na upande hiyo mbegu kwa mchanga mzuri. Unachukua mbegu na upanda, bado unatarajia mazao. Neno la Mwenyezi Mungu ni mbegu ndani ya mioyo yetu. Lazima tulitoe kwa vinywa vyetu ilete matokeo makubwa. Na ndio sababu kisoma katika Isaya 55:11. Anasema neno nalotoa kwa kinywa chake haliwezi kumrudia bure. Ni kama mbegu unapanda, mvua ikinyesha, inazalisha ile mbegu na inatokea na matokeo mazuri. Neno la Mwenyezi Mungu likifundishwa vizuri na nishikwe na wanaume na wanawake na mioyo safi, tutaanza kuona mabadiliko, utaanza kuona baraka, mtaanza kuona majanga inaondoka, magonjwa inaondoka, malana zinaondoka. Wale watu walikuwa na matarajio na wao watatokea, wakishapokea neno linazalisha baraka ndani yao. Matokeo iko wakati tunaongea neno la Mwenyezi Mungu. Na ndio sababu ukisoma mstari wa 46 mpaka 47, hiyo Samuel ya kwanza mstari wa 17, Daudi alitangaza kile kitatokea kwa Goliathi. Lakini sio hiyo peke yake ukisoma, akaongezea akasema kwa jeshi lote la Wafilisti. Goliathi tu aliongea, Daudi ndio nitaua, patie wanyama na ndege bangani mporini. Lakini Daudi aliposimama aliona ushindi kamili. Sio tu Goliathi akatwe kichwa, akasema hata wote Wafilisti wote tutaweka chini. Unajua wandugu na badada, huyo ni mtu alishinda kabla hajaanza vita. Na maandike nasema imani yetu ndio ushindi wetu. Na lazima imani yetu iongee katikati ya matatizo. Until we speak, nothing will happen. Hata wakati wanafunzi wa Yesu walikuwa katika bahari ya michafuko, walipomuamusha Yesu, Yesu ujali tunaangamia. Yesu alipoamuka, aliambia dhoruba na mawimbi tulia. Na baadaye akageukia wanafunzi wake akawauliza, akamwambia, mbona mliogopa? Maana yake unaona shetani anapoleta mawimbi na dhoruba, misukosuko, matengenyo, fitina, kukudunisha, kukuchokoza, anataka uogope. Lakini ukisimama na urudishie yeye neno la Mwenyezi Mungu na umujibu kadiri ya imani ndani ya Kristo Yesu na msalaba, utagundua hiyo dhoruba iliisha zamani. Nasema hakuna vita, ulishinda katika jina la Yesu. Na ndio sababu ni vizuri kuelewa kwamba Daudi alisema na alitangaza matokeo ya Goliathi na Wafilisti wote.
Na ndio sababu kiangalia Wafilisti walipoamka na wakakaribia kukutana na Daudi. Daudi alikimbia akikutana na jeshi la Wafilisti. Mstari wa 48. Goliata akaanza tena kumwendea Daudi. Daudi akakimbia mbio kwenda kwenye mstari wa mapambano. Sisi ni askari wa msalaba. Hatutoroki, hatuendi kushoto, hatuendi kulia. Tunakimbia kwenda kwa adui mahali pale kuna mapambano. Tunajua vita vyetu na ushindi wetu ni wa hakika. Maana tunajua Kristo Daudi wetu ametutangulia. Na tunajua vizuri kabisa sisi sio watu wa kuogopa na kusitasita. Daudi akakimbia kwenda mbele ya mapambano. Na maandike nasema vizuri, akabeka mkono wake ndani ya mfuko, akatoa jiwe na baadaye akamaliza vita. Na maandike nasema Daudi akashinda Wafilisti na kombeo na jiwe na baadaye akamua Mfilisti huyo Goliathi. Maana yake ni kusema akamaliza kazi. Ile kazi Yesu alimaliza msalabani, kwa kupigwa kwake umeponywa. Amechukua masikitiko yako, amechukua laana zako, sasa kazi yako ni kusherekea ushindi. Daudi akaambia majeshi ya Waisraeli, sasa waende waanze kufagia mapepo zote ya Wafilisti. Na ndio sababu Kristo ametupatia nafasi sasa. Ile kazi kubwa ameifanya. Sasa kazi yetu ni to possess the gates of the enemy na kushikilia mpaka Yesu Kristo atakaporudi. Na ndio sababu zote tunahitaji kumaliza zile mbio zimewekwa mbele zetu. Tunahitaji kupigana vita vizuri vya imani. Na kwa hivyo anza kutangaza mambo katika maisha yako kwamba imefanyika. Na uambie shetani kwamba ameshindwa katika jina la Yesu. Ambia mapepo na magonjwa, na utamwambia angalia Calvary, Yesu alimaliza yote. Unajua kuna lugha shetani anaeleva ni ya Calvary. Nataka niwasaidie wapendwa, hakuna lugha shetani anaeleva kama lugha imekwisha Calvary. Kile kimefanyika already kupitia kwa msalaba wa Yesu. Hiyo ndio inamaliza shetani na ilimumaliza miaka 2000 iliyopita. Usimuonyeshe mambo mengine, usimuonyeshe maombi yako, usimuonyeshe kufunga kwako, usimuonyeshe mambo yako, muonyeshe Calvary na utangaze ushindi wako ulipata miaka 2000 iliyopita. Kwa hivyo unatangaza ushindi in advance. Hiyo ndio lugha naeleva, na anaeleva damu ilimwagika, na hiyo damu inaongea mambo mazuri kuliko damu ya Abeli. Na ndio sababu imani ni nini? Katika kitabu cha Marko 11, 22 inasemaje? Marko 11, 22 inasemaje? Tusome mstari wa 20. Asubuhi na mapema walipokuwa wanapita, waliona ule mti mtini umenyauka wote, hata mizizini. Petro akakumbuka akamwambia Yesu, Mwalimu, tazama ule mti uliolaani umenyauka. Ule mti uliolaani umenyauka. Daudi alilaani Goliathi na Wafilisti na wakanyauka. Hii itufundishe Daudi alikuwa ni mfano kwa wana wa Israeli na Yesu ni mfano wetu. Ukisoma hapo juu maandike nasema Yesu alipozungumzia mtu kwamba mtu asikule matunda yako kutoka leo, maandike nasema na wanafunzi wake wakasikia. Alikuwa anataka basikie na baadaye kesho wakitokea waone matokeo ya maneno yana nguvu. Maandike nasema nguvu za mauti na uzima ziko katika ulimi. Methali 18:21. Ukianza kuelewa hivyo ndugu na dada, utatumia ulimi yako vizuri kujiletea manufaa na kubariki wengine. Kwa hivyo tunaona hapa Yesu alilaani huo mti na ukalaanika. Daudi akalaani Goliathi, lakini Goliathi alipolaani Daudi haikushika. Na ndio sababu kisoma Biblia Hesabu 19 nasemaje? Wakati Balak aliambia Balaam alaani wana wa Israeli, alikuwa anajua yakiwalaani watalaanika. Lakini baadaye Mungu akamwambia wewe usikulaani wale watu wamebarikiwa. Na ndio sababu hawangeweza kulaanika. Na sisi wandugu na badada ndani ya Kristo Yesu hatulaaniki. Nataka kusema tena hatulaaniki. Tumekombolewa na kununuliwa na damu ya Yesu. Nobody can curse a genuine child of God. Hata waongee hiyo maneno itabarudia kama ya Goliathi. Lakini wewe muamini ukiongea itashika. Straight hivyo.
Hiyo ni ajabu. Nikiongea kitu hivi na Roho Mtakatifu na neno inashika. Hata iwe ni nani. Kwa sababu neno tunaongea, hata Yesu alisema Yohana 6:63, maneno naongea ni uzima tena ni roho. Maana yake yana affect hali. Tukizumuzia magonjwa toka, magonjwa kufa inaondoka. Tukiambia mapepo hama inatoka. Hata iwe ni pepo kali namna gani, hata iwe ni pepo kali imetumwa kutoka wapi, wakati unazumuza maneno ya neno la Mungu na upako, hiyo pepo inaondoka. Miaka ile ya 80s nilipokuwa Nairobi, mahali panaitwa Eastlands, kulikuwa nilikuwa na kanisa hapo. Wakati wa revival saa 9 na ubiri injili ya revival ya mwisho, kuombea watu na kutoa mapepo, msichana mmoja alikuja wa miaka 12 kwa laini. Of course wakati tunawaombea katika jina la Yesu, pepo lazima zitii. Kuwekea mkono tu na kusema in the name of Jesus, pepo ilitoa sauti kutoka ndani ya msichana wa miaka 12, lakini sauti alitoa ni kama mnyama mkubwa, ngurumo. Na kuambia hapo kanisani kila mtu alitafuta njia ya kwenda. Wengine walitoroka kwenda nje, wengine wakaanguka chini. Lakini maana mimi naelewa Roho Mtakatifu na upako ni tofauti. Nikasikia nimenyeshewa na upako wa ajabu. Nikasema shetani huwezi kukanda hiyo msichana. Na nikamuuliza umetoka wapi? Akasema nimetuma kutoka Kongo nije kukanda hiyo msichana. Sasa ilikuwa ni mimi nina upako nimsaidie msichana hiyo pepo itoke irudi Kongo mali ilitoka. Ilikuwa sio kazi ya mtu, ni kazi ya Mungu, lakini ilichukua chombo kile Mungu amechagua na upako. Niliamuru hiyo pepo itoke na ikatoka. Kuna matokeo mengi wakati tunaelewa sisi ni nani ndani ya Kristo Yesu. Shetani hawezi kututisha. Tuna mamlaka na uwezo. Hata maandiko nasema Luka 10:19, tutakanyaga nyoka na nge. Na hakuna kitu kinaweza kutudhuru. Lakini lazima ujue haki yako. Uwezi kusimamia mashetani na mapepo kama watoto wa skeva. Na ujue mamlaka. Mpaka hata mashetani ndani ya watoto wa skeva ikauliza na nyinyi ni nani? Watoto wa skeva wakaulizwa na mapepo ndani ya mtu. Ile walikuwa natoa. Mapepo namuuliza, Paulo tunamjua, Yesu tunajua, na nyinyi ni nani? Wapendwa hawakujibu. Walidhauliwa manguo wakatoka hiyo nyumba ya maombi uchi. Na Mungu akajitukuza kwa njia hiyo kujua kwamba sio kila mtu anasema Bwana Bwana anaweza kuleta matokeo. Na ndio sababu ni vizuri kujifunza kuwa mbele za Bwana, kujia neno la Mwenyezi Mungu na upako wa Bwana ili matokeo yawe mazuri. Na ndio sababu hapa maandiko nasema Yesu akawaambia muaminini Mungu na waambie ni kweli. Mtu akiuambia mlima huu, akiuambia, Daudi aliambia Goliathi maneno haya, leo nitakata kichwa chako, leo mwili wako nitapatia ndege wa angani, leo Wafilisti wote watakuwa porini wa wanakuliwa na wanyama. Yale maneno naongea hapa, Yesu anasema ukiambia mlima, mlima huu ng'oka, ukatupe baharini bila kuona shaka moyoni mwako, ila ukaamini kwamba mambo yote unasemayo yatafanyika, atafanyiwa jambo hilo. Unasikia? Hasa ni wewe na mimi waaminio tunatakikana kusema. Yesu alifundisha wanafunzi wake kwa njia rahisi na nyepesi. Na ndio sababu kanisa la Yesu hatuhitaji kushindwa. Tunahitaji kushinda kwa kila njia. Na ndio sababu naona kwamba upanga ni ile maneno naongea, neno la Mwenyezi Mungu, kwa sababu unazunguza kwa imani na unatangaza matokeo hata kabla hayajatokea. Maandiko nasema Mungu anaita ile mambo yako kana kwamba yako. Mungu anaita ile mambo yako kana kwamba yako. Tusome Warumi 4 tukiendelea sehemu ya kwanza, baadaye wiki ijayo tutaendelea sehemu ya pili. Warumi 4:18. Tunazumuza juu ya imani ya muaminio anapoongea neno la Mwenyezi Mungu, ushindi anapata. Warumi 4:18. Sikiliza. Abraham alimwamini, aliamini na kutumaini ingawa hali yenyewe ilikuwa bila matumaini.
Maana yake alikuwa amekaa miaka mingi na mke wake Sara bila kupata mtoto. Lakini Mungu alimpa neno. Na mbele za Mungu, Mungu aliposema ni kama ilitokea zamani. Lakini ilikuwa ijajidhihirisha ama ijafunuliwa ama ijatokea kwa Abraham na Sara. Lakini maandiko yasema aliamini na kutumai ingawa hali yenyewe ilikuwa bila matumaini. Na hivyo amekuwa baba wa mataifa mengi kama maandiko matakatifu yasemavyo. Wazao wako watakuwa wengi kama nyota. Mstari wa 21 inasema nini? Alijua kwamba Mungu anaweza kuyatekeleza yale aliyoyaahidi. Maana yake ni kusema Mungu alisema kutoka kwako mataifa yote yatabarikiwa, kutoka kwa uzao wako. Ingawa hakuwa na matumaini yoyote, hakukuwa na ishara kwamba mke wake Sara atapata mtoto. Lakini maandiko yanasema hapa alijua kwamba Mungu anaweza kuyatekeleza yale amesema. Na Daudi alikuwa anajua yale amesema itatokea. Na nataka nikuambia alisema Goliath leo kichwa chako nitakata. Leo Wafilisti wote wataanguka. Hicho ndicho alipata. You get exactly what you say. Kama unaongea na roho ya imani na ya kweli. Nimesoma hapo uelewe. Mungu akiahidi kitu, wewe ni kuchukua. Hata kana kwamba hali inaonekana inashindikana. Hata kana kwamba inaonekana kibinadamu it is impossible. Hakuna kitu kiwezekani na Mungu na wale waaminio. Ningependa kusema mpaka wiki ijayo tutaenda sehemu ya pili. Kwamba njia ya kukumbana na majitu na hali ile inaokuja njia yetu ni kutumia upanga wa neno na kusema kile Mungu anasema. Unakubaliana na Mungu na utaanza kuona matokeo. Otherwise Mungu awabariki sana, Mungu awalinde. Na ningependa wakati huu tushukuru Bwana kwa mambo yote na tumwambie Bwana utusaidie katika hii safari na tutumie silaha zetu vizuri tuletee Mungu tukufu. Baba ninakushukuru kwa wandugu na wadada huko nje. Tunazidi kuwafundisha neno lako na neno lako liwezi kupita. Bwana neno hili liwapate kuwaingia, liwapate kuwasaidia na wapate imani ya kusimama kwa miguu yao na kusema kile Kristo alifanya msalabani. Baba ninawabariki katika jina la Yesu, watendee mema katika nchi walio hai. Na ni katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru. Amen. Mungu awabariki sana na Mungu awalinde mpaka wiki ijayo. Tutaenda sehemu ya pili. Asante sana.